Maambukizi ya ugonjwa wa korona yanaendelea kuripotiwa nchini huku watu saba wakifariki kutokana na makali ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kwenye takwimu za punde za wizara ya afya, watu 184 wameambukizwa korona baada ya watu 4,700 kupimwa. Hii sasa imefikisha 88,713 idadi ya watu walioambukizwa nchini kufikia sasa. Aidha, watu wengine 115 wamepona, 67 kutoka nyumbani na 48 kutoka hospitalini. Vifo vya watu saba kwenye takwimu za punde vikifikisha 718 kuwa jumla ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo hapa nchini. Thank you.